Haya, ilifika aje? Nikaenda nikafanya kazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, huyo baba akaanza kuniambia niko msichana mzuri, naweza kuwa bibi mwingine wake. Sasa hiyo niko mtoto mdogo still. Mimi nikaanza kuogopa, nikaanza kumwambia hapana, sitaweza. Wakati hiyo ni hiyo mama nyumba akienda, hiyo time ndio ananitake advantage. Mimi nakataa kabisa. Ikafika miezi 3, miezi 4, mwezi wa 5 ndio nitoke huko. Huyo baba aliniambia lazima atalala na mimi na atalala na mimi cha nguvu. Nikamwambia sitaweza. Sasa mama hakuwa anajua chenye kinaendelea. Naamshwa yani saa 10. Hey guys, welcome back again, and this is the Bob Shakwila Show latest episode for today. And today I have this amazing guest who has a story to share with you people. Ningependa sana tuweze kumsikiliza, manake I'm so sure we're going to learn a lot today. We're going to get informed many things from our guest experience. Ningependa sana tutege sikio tusikize hadi mwisho. And if you're new to this platform, kindly consider subscribing and even turning on the bell notification for you to get notified each and every day we post our videos. And to make this video reach a wider audience, it starts from you, my supporter. Kama umesubscribe, umelike, remember to like, just liking. Hata kama you don't like commenting, leave a like the video niweze kufikia wider audience, niposa hata usiposaidia huyu mtu ambaye tunamsikiza leo asaidike na mtu mwingine pale nje. Thank you so much for supporting us. I can't get out of saying thank you so much. I would like us now to join and start the video. Karibu sana kwenye show. Kwa majina ni nani? Naitwa Nancy Wanjiru. Nancy Wanjiru, karibu sana kwenye show ya Bob Shakwila. Na najua unaenda kuongea mambo mengi sana, mambo ya maisha yako. Sio rahisi watu kuongea, lakini hiyo ujasiri ambao umechukua, ile hatua ya ujasiri ambao umechukua ni muhimu sana kwa maisha pia watu wengine, si ndio? Karibu sana, ningependa ujicompose tunapoanza hadi tamati. Karibu sana. Kwa majina naitwa Nancy Wanjiru Joroge. Niko na miaka 32. Nimelelewa familia ya watu 10. Kutoka hiyo familia ya watu 10, mimi ndiye nilikuwa wa 6. Kwa watoto 6, nimesoma mpaka class 7. Na juu nifike class 7, babangu aliaga nikifanya mtihani ya kwenda class 7. Hapo masomo ikakwama juu babangu alikuwa mfanyabiashara, anaenda kulima kwa mashamba ingine ndio tupate nafuu. Kwa hiyo familia wengine waliacha wakiwa class 2, I think our firstborn aliacha shule akiwa class 3 akielekea class 4. Hapo alienda maisha ya mtaa. Kwanza akaenda kukua chokora. Wakati alikuwa chokora alipata mtu akamchukua. Sasa maisha yake masomo yake ikaenda mbele. Hao familia watoto wengine waliachia, huyo mwingine aliachia class 4 na mwingine class 5 na class 6. Sasa mimi ndiye nilijaribu nikaenda class 7. Kutoka hapo baba kuaga, mama anaenda vibarua, anaenda hapa na hapa ndio tupate lishe. Kwa hayo yote, uko msichana mdogo, unajua wasichana kuna mambo zao, unataka pads, hauna mtu wa kukupea pads. Yani unajipata kwa mambo zingine, unapata tu kijana anakuambia atakuoa. So hiyo uko msichana mdogo, ulipata kijana? Nilipata kijana nikiwa at that age. Which age? Nilikuwa 13. Huyo kijana ni kunitumia tu. Hata ni bahati sikupata mimba. Anakutumia aje? Siku ya kwanza ilikuwaje? Siku ya kwanza mtu kijana anakupa juu sasa anaona kwenu kuko na shida. Anakuchukua, anakuambia twende kwetu nitakuoa. Unaenda kwa huyo kijana, mnakaa na yeye. Unatoka huko, yani unadhiritiwa na sex. Unadhiritiwa, huyo mtu anakuja anarara na wewe tu. Threaten.
Sasa mtu anakwambia atakupea pesa yenye unataka, mpate lishe, upelekee mama yenu chenye mnaweza kula. Lakini mtu tu anakutumia, anaenda zake. Ukimuitisha pesa anakwambia hapana, siwe ni rafiki tu. Unaenda tu hivyo. Pesa ya pad hauna. Unapata sometimes unachukua manguo unaweka ndio hiyo kitu isitoke. Kutoka hapo nilipata kazi ya house girl, nikaona hapana, nitaona. Sasa wase wa boda wamekutumia. Umetumiwa na kama watu wangapi wa pikipiki? Umetumiwa na watu wawili. Nakumbuka ni watu wawili. Watu tu waliniachanisha tu. Bahati mzuri mimi sikupata mimba. Kutoka hapo nikapata kazi ya house girl. Nikaenda nikafanya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Mwenye alikuwa ameniajiri alikuwa anataka tulale na yeye. Mimi niliogopa tu, sikutaka kulala na yeye. Sikutaka juu yenye nilipitia kwa hao wawili waduvi, niliona hapana. Nikajiliwa house girl 6 months. Kutoka hapo nikaenda kwingine. Kutoka hapo house girl bado. Experience ilikuwaje pale? The first place yenye ilikuwa baya. Juu huyo baba alikuwa anataka tulale na yeye. Yani unadhiritiwa juu umekataa kulala na yeye, unaamshwa masaa ile. Unatupeleka mbio. Tuambie kwanza nini ilianza aje mpaka ndio tufike kwa hiyo kuamshwa. Haya, ilifika aje? Nikaenda nikafanya kazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Huyo baba akaanza kuniambia niko msichana mzuri, naweza kuwa bibi mwingine wake. Sasa hiyo niko mtoto mdogo still. Mimi nikaanza kuogopa, nikaanza kumwambia hapana, sitaweza. Wakati hiyo ni hiyo mama nyumba akienda, hiyo time ndio ananitake advantage. Mimi nakataa kabisa. Ikafika miezi 3, miezi 4, mwezi wa 5 ndio nitoke huko. Huyo baba aliniambia lazima atalala na mimi na atalala na mimi cha nguvu. Nikamwambia sitaweza. Sasa mama hakuwa anajua chenye kinaendelea. Naamshwa yani saa 10. Huyo baba ananiamsha, anasema anataka kwenda kazi mapema. Na bibi yake asichelewe na watoto wanataka kupelekwa shule. Naamka saa 10, unapata chakula kukula ni shida. Umemkataa, unapewa yani chakula yenye umewekewa ndio utakula. Hakuna kitu, wameweka mpaka CCTV, so uwezi ukafanya kitu baya huko. Nikaona sitavumilia. Nikatoka huko, nikatafutiwa tu na rafiki yangu mwingine. Nikatoka huko sasa. Nikamwambia sasa bibi yake akaniuliza kwa nini natoka, sikumwambia kitu. Nilitoka tu juu nilikuwa naogopa. Alikuwa ameniambia nikisema hiyo story chenye kitanifuata nitaregulate maishani mwangu. Nikaogopa. Nikaenda house girl, kazi nyingine ya nyumba. Nikafanya huko nilikuwa nachapwa. Huko nilikuwa nachapwa, mshahara unakataa kulipwa. Unapata mshahara yako imekata. Saa hiyo mamako amekugojea. Mamako anataka umpelekee pesa, at least watoto wenye wako nyuma wapate lishe. Hapo nikaona hata huko sitaenda. Sitavumilia yenye nilikuwa nachapwa sana na mama mwenye nyumba. Unatusiwa mambo zingine, unatushwa wewe mbwa, ulitoka kwenu juu ya shida, huku utakula, yani unateswa ile kwa house girl tu. Mamako saa hiyo unapigiwa simu nyumbani, tunataka pesa. Saa hiyo upewi msahara, unapewa umeandikwa 5. Unapewa 1, unaambiwa hiyo itakusimamia mambo za nyumbani kwenu. Hapo sikuvumilia tena, nikarudi home, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, wazazi nao wanakutesa tu, unaambiwa ulikuwa umaraya, hujakuja na kitu, unadhiritiwa ile baya. Kutoka hapo nikaenda kazi ya hoteli. Nao kazi ya hoteli kupewa ilikuwa tulale na mwenye alikuwa ananiajiri.
Tena aje? Hata nikashindwa, kwa life yangu inataka tu watu walale na mimi, watu walale na mimi. Ilikuwaje hiyo hoteli? Hiyo hoteli ilikuwa tu Nairobi. Ni hizi hoteli za huku huko Lejareja, hoteli tunakuanga huko. Nikamwambia hiyo sitaweza, lakini alikuwa amenidanganya nitakuwa bibi yake. Hapana, nikarudi home, nikarudi kwetu home. Kurudi hapo ndio niliona kijana mmoja akanipenda tu, nikaenda kwake. Alinipendea, tulikuwa tumejuana nikiwa Nairobi. Akaniambia atanipeleka home kwao, nikamwambia ni sawa. Kutoka hapo huyo na yeye alikuwa anataka tu kunitumia tu. Alikuwa ameniambia kwanza tulale na yeye ndio anioe. Hapo nikalala na huyo kijana, nikapata mtoto. Kupata mtoto wa kwanza, huyo kijana alikuwa ananithreaten tena. Alikuwa ananitesa, chakula ilikuwa shida. Nikiwa na mimba ya miezi 5, nikaajiriwa hospitali nyingine ya kuuza smoky. Huyo alikuwa anakuja ananichapa. Huyo alikuwa ananithreaten ile baya. Nikapata mtoto. Ni wakati nilipata mtoto, kukula ilikuwa shida. Unaenda unaomba chakula tu kwa neighbor. Ndio sasa uko na mimba. Bwana anakuja amelewa, anakwambia wewe huku type yake, huku akuoe uko mtoto hujasoma. Yeye alikuwa amemaliza form 4, akaanza kunitesa hivyo. Nikapata mtoto wangu. Kupata mtoto akaaga. Mtoto aliaga ajali jamaa? Nilienda tu na ile labor ya mama. Nikaenda hospitali. Huyo kijana akanipeleka tu hospitali, nikapewa mtoto. Mtoto kukaa siku moja, wiki ya pili mtoto akagojeka. Mtoto nikaenda nikalazwa hospitali, nikakaa wiki moja bila mtu kukuja kukuangalia. Unakaa hospitali hauna mtu anakuja kukuangalia, yeye alikutupa tu kae huko, amekuweka tu huko. Unataka chakula, hauna mtu akukuletea, unavumilia na chakula tu cha hospitali. Unapata wengine wanaletewa chakula, wewe hauna mtu akukuletea. Sasa mtoto akaaga nikiwa tu huko ICU. Na mtoto akazikwa tu hospitali. Juu ya njaa? Mtoto hakukufa juu ya njaa. Mtoto ni kugojeka tu, lakini wadaktari walisema amedehydrate. Hiyo ni njaa na ya maziwa. Amedehydrate. So tukaachana hivyo na huyo mbaba still tukakaa na yeye. Watu wao wakaanza kunidhireti kwa hawajai saa mtoto. Machua, wanazanga watoto machua. Hawajaiona mtu mwingine amezaa watoto wanaaga. Unaanza mateso ikaanza hapo. Sasa mimi nikaona sitavumilia kwa hiyo doa. Nikakaa, mtoto saa hiyo ameaga, umefukuzwa. Vitu zangu zilichukuliwa zikatupwa nje. Wakati zilitupwa nje, nilienda kwa neighbor moja ndiye alinipea mahali pa kulala. Nikalala hiyo time. Saa hiyo kwenu uwezi ukarudi kwenu. Juu ulienda ndoa yenye haijulikani, ukaoleka tu watu wenu hawajui umeoleka. Sasa nilienda nikapewa mahali pa kukaa na shosho mwingine hapo. Tulikuwa tunakaa na yeye. Tukakaa na huyo shosho. Tukakaa na yeye, nilikuwa namfanyia kazi, napata tu cha kukula. Sasa nimeachana na mambo ya doa. Alikuwa tu ananipea chakula. Nikakaa. Nikapata kijana mwingine sasa. Kijana mwenye nilipata tukakaa na yeye. Sasa huyo hakuwa ananithreaten vile. Huyo tulikaa na yeye vizuri. Kukaa na yeye vizuri, lakini mahali nilikuwa nimeoleka hapa nirudi nyuma. Huyo mama hakuwa anataka, yani familia huyo mama hakuwa anataka kuniona. Hakuwa anataka kuniona na kijana yake. Aliniambia mother-in-law hakutaka kuniona na kijana wake. Aliniambia tu nitoke niende. Na nikaenda tu. Sasa nikapata kijana wa pili ndiye sasa nilioreka kwake.
Wakati nilioreka kwake, huyo nikapata mtoto mwingine na yeye still kijana. Wa kwanza alikuwa kijana, na wa pili nikapata akiwa kijana. Sasa huko tukakaa na bwana yangu, tukakaa naye vizuri, naye akaanza tena mateso. Mateso still. Wakati nakumbuka siku moja nilimuitisha, nikamwambia niko na mimba ya miezi 7. Nikamwambia nataka pesa niende ninunue nguo za mtoto juu tunatarajia mtoto. Aliniambia enda uuze pombe upate manguo. Sasa stress zingine zikanianza. Uanze kuuza hii pombe yako. Sikuwa nauza pombe. Sasa alikuwa ananiambia niende niajiriwe ba. Ndio niuze nipate na sijaifanya kazi ya pub. Ananiambia namsubua. Ikafika mahali sasa akanipeleka home kwao. Nimepata mtoto sasa. Mtoto ameanza kunisubua na yeye tena. Mtoto anagonjeka, mtoto unampeleka hospitali, mtoto kila time hospitali. Yeye aliniambia kwetu watu hawagonjekangi hivyo. Enda sikutaki kwangu. Na nilienda kwetu. Hiyo time nilienda kwetu. Nikaenda sasa, unaanza kwenda vibarua. Unaenda kulima kwa watu ndio upate mtoto kitu ya kukula, ndio hata upate kitu ya kujifarisha. Huyo mzee tena nikakaa miaka 2 akanikujia. Kunikujia nikarudi kwake. Kurudi kwao watu wanaanza sasa mateso. Kwanza madhainuru, huwezi ukaguza kuni. Uko na mtoto ni madhainuru, huwezi ukaguza kitu. Akikuja jioni anashitwa na mama yake. Mama yake anamwambia vitu zingine hujaifanya. Kijana anakuchapa ile baya. Narudi kwetu. Nakaa ananikujia tena, narudi kwake. Hivyo sasa nilikuwa naenda, anaambiwa vitu na mama yake, anakuja tu ananichapa tu. Huyo kijana. Nakumbuka kuna siku simu yake ilipotea. Huyo kijana mwenye tumezaa mtoto wangu. Simu kupotea, mamake alimwambia ni mimi nimeimba simu. Alisema wewe. Madhani alisema ni mimi nimeimba simu ndio nipiganisha watoto wake. Lakini niliuliza bwana yangu, mimi nakupiganisha na watu wenu aje? Bwana yangu anakuja anaambiwa mambo yenye haiko. Unaambiwa unatusi mama yake, lakini hakutaka kujua ukweli. Anakuja tu amenichapa tu. Mpaka siku nyingine nilikuwa nimegojeka, kichwa ilikuwa inaniuma tu. Unakuja unagonganishwa kwa ukuta, hujafanya kitu, kuna mtoto mgonjwa. Sasa nikafumilia tu kwa hiyo doa. Nilifumilia. Sasa nakumbuka siku ingine hapo, wakati niliambiwa nimeiba simu huko, sikuwa nimeimba. Nikaanza kujitetea, hakuna mtu wa kusimama na wewe, hakuna mtu wa kukuambia, yani hakuna mtu wako saidi yako. Mimi niliambia bwanangu mimi sijakuiba, lakini mamake alimwambia umeimbwa na huyu. Kukaanza sarakasi. Mpaka nilikuwa nataka kujitoa uhai sasa. Lakini kulifika time bwana yangu akaniambia kama unataka kukaa huku, chenye tu unapata huku, mamangu umpe respect. Nikamwambia ni sawa, nikafumilia kwa hiyo doa. Sasa wacha mtoto mwenye niko sasa nilipata na yeye aanze mashida. Madhaniro anakuambia kwao hawajaipata watoto wako na mashida, na kijana wao nimemweka stress ya mandawa, nimemweka stress ya kila time. Mtoto wako hospitali, hata pesa yesi ikasimama. Nikawaambia tu ni sawa. Sasa huyo mtoto akaanza mashida na yeye. Mtoto alianza mashida akiwa na 4 years. Nimeenda hospitali nyingi sana na huyo mtoto. Naenda unaambiwa anataka miguu yake si straight, anataka ajengewe vitu miguu yenye itaweza kumsaidia atembee. Sasa hiyo hauna pesa. Huyu mtoto? Huyu mtoto tulipata sasa na bwana ya pili. Huyu mtoto akaanza
anaenda ana swing, unaenda hospitali, hakuna hospitali sijaienda. Unaambiwa mtoto sasa ungoje wheelchair. Mtoto kwa saa hii anaenda akitambaa, na mtoto wa miaka 8 aliacha shule akiwa na 7 years. Sasa anatambaa kama katoto kadogo. Sasa kutoka hapo mashida imeanza ingine. Huyu mtoto anataka umlishe. Huyu mtoto hawezi akatembea peke yake. Na babake yako wapi, anafanya nini? Babake yako hai, anaenda tu kazi ya kware. Kupiga mawe. Sasa mimi napata vibarua. Naitwa vibarua ya kufua manguo. Ndio at least mtoto tupate fare. Tupate pesa ya kumpeleka. Dawa zenye alikuwa anatumia zilikuwa za 30,000. Unatakikana umpeleke per 2 months. Una hiyo pesa. Una hizo, mtoto anaenda akienda hadi anaenda wasi. Ikafika mahali nikasema hapana. Nitakuwa naenda vibarua zenye nitapata, kenye tutakuwa tunapata tunakula, ni sawa. Naye baba chenye atakuwa sasa, baba aliacha mpaka fujo, akaona hapa tuko na mzigo. Sasa tukashikana na yeye, sasa tunaendanga vibarua ndio tupate at least lishe ya watoto. Niko na watoto 2, niko na watoto 3. Sasa huyo wa kwanza ndiye atembei. So ndio hivyo. Pole sana kwa mapito yako, si ndio? Ningependa turudi nyuma kidogo kwa interest ya mtazamaji. Hapo nyuma penye ulisema ukiwa msichana mdogo ulikuwa unadhulumiwa sana sana na watu wa boda boda. Nataka unieleze kinagaubaga vile inakuwa mpaka mnajipata mmeenda nini? Umefika mpaka hapo. Umefika mpaka pale. Chenye kinafanya mtu ajipate kwa hiyo hali. Hiyo hali ya kujiuza, ni kama kujiuza, tuseme. Jua watu ni kukutumia tu, anakukutumia. Unataka cha kukula, hauna mtu wa kukupea kitu ya mama yako hana uwezo. Unataka upate at least kaguo kazuri, upate kakiatu kazuri, upate pad, hauna pad ya kutumia. Sasa unajipata umejipeleka kwa watu wadudi. Wanakutumia tu bila. Wewe siku ya kwanza ilikuwaje kwa mtu wa ndudhi? Hebu tuambie kuliendaje? Vile mnatongozana hivyo. Sasa mimi wakati nilienda, mimi niliogopa tu kile siku ya kwanza. Lakini akaniambia hiyo kitu si gumu, si vibaya. Wewe utapata tu chenye tu unapata. Nilisema 13 years. Na 13 years I remember. Anakuvuruta cha nguvu ile sasa wewe still mtoto, anakuvuruta cha nguvu, unafanya hiyo kitu cha nguvu, but it's very painful. Juu unafanya. How do you describe cha nguvu ni nini? Unajua sasa huyu mtu anakwambia lazima tulale na wewe. Umeingia kwa nyumba ya kijana, lazima tulale na wewe. Unakataa, lakini inabidi. Juu unataka pesa. Sasa unajipata tu umelala na yeye, umetoka bila kitu. Unaumwa. Juu sasa pesa yenye ulikuwa unatarajia hakuna pesa. Lishe hakuna, chakula unakuna, inakufanya ufanye mambo hata hukuweza fanya. Sasa hiyo kwa mtoto mdogo, mtoto mwenye anastahili kuwa shule. Pesa ndio yani unapata shida, inaweza kukupeleka mahali kustahili kwenda. Unapelekwa kwa bad company yenye ustahili kuwa nayo. Wewe niambie yako ilikuwaje? Yangu sasa ilikuwa tu ulale na yeye, ulale na wao ndio upate. Na sasa hiyo unapewa 50 bob. Si ati kitu inaweza nunua pad. Unapewa 50 bob. Sasa mala hiyo unajipata uko huyu sasa ukiona akupei pesa unaenda kwa mwingine still na ni marafiki. Unajipata baba tu kwa boda boda, unapata tu ni marafiki. Huyo sasa anaanza kukubeba, unabeba bure ukitaka kwenda mahali. Unapata lift za bure. Nilikuwa napata lift za bure. Unapata lift za bure, unapelekwa. Sasa anakwambia tutaenda hapa, unapelekwa tu ka hoteli. Ukipelekwa tu ka hoteli, mnaenda mnakula githeri ama ugali, anakwambia ni hivyo. Ikifika masaa ya jioni twende home, twende kwangu. Uko idle, unaenda tu kwa huyo kijana, mnalala na yeye tu.
ukilala na yeye unadhani ni pesa utapewa. Hakuna pesa, labda unapewa 100. Huyu kijana anakudhurumu. Hawa watu wadudu wanadhurumu watu. Aje tuambie. Wanadhurumu watu aje, hawataki kujulikana. Hawataki kujulikana kama mtu alikuwa na msichana mdogo. Wanaficha, hawataki kujulikana na watu wengine. Wanaficha aje. Sasa amelala na wewe. Akilala na wewe, ukienda time yenye unaenda kumuita tena, ndio sasa muendelee na yeye, urafiki na yeye. Na sasa akishalala na wewe ni hivyo. Akishalala na wewe ni hivyo. Anataka sasa ukienda kumuitisha kitu, anasema hana pesa, hataki ajulikane na watu wengine. Anakudhurumu tu, na hata unaweza chapa huyu msichana ni mjinga, alikataa shule, anataka sasa tukue naye, mimi naweza kuwa na msichana wa shule. Je, sasa hiyo amekudhurumu kimapenzi. Sasa inaenda tu hivyo. So hiyo ndio story yako. Hiyo ndio story yangu. Pole sana. Mimi nimefurahia sana wewe kujitokeza kuja kuongea mapito yako, si ndio? Na imani ya kwamba hata mtoto mwenye unasema ako na shida, watu watajitokeza kukusaidia na kusimama na wewe, si ndio? Au tutakupata kwa nambari gani ya simu? Lakini sana sana huyo mtoto nilikuwa nataka watu wenye wanaweza nisaidia. Huyo mtoto anahitaji wheelchair, juu at least aye anatembea nayo. Na namba yenye naweza patikana nayo ni 0728 228 728. 728. Majina ni Nancy Wanjiru. Nancy Wanjiru. Asante sana kushare story yako na sisi. Mungu akubariki. Asante. And to my esteemed viewers, thank you so much. Let's support Nancy Wanjiru wherever we can. Bye bye. God bless you.